Kwenye hili hapa na imani hakutokuwa na ubishi kabisa. Kwenye hili hapa na imani kila mtu atakuwa ameelewa kabisa kwamba mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero ameweza kukua recognize worldwide. Na kama ikiwa kuna mtu atakuwa anabishana na hii kauli yangu, aje na uthibitisho na atuambie kwa nini anakataa kwamba baba yetu wa kiroho Ezekiel Odero sio recognized worldwide. Sasa nataka nikupeleke kwenye tukio ambalo lilitokea jana kwenye mkutano wa Benn Hinn na leo kwenye mkutano ule wa mapastors, uone kwa namna gani baba yetu wa kiroho aliweza kukua recognized na mataifa na ulimwengu kwa ujumla. Chukua dakika yako moja, twende pamoja. Tafadhali tazama. Nataka pia kutambua kufika kwao kwa baba wetu wa imani. There goes Pastor Ezekiel. Basi mchungaji Ezekiel pia ameingia. We celebrate the work that is doing in our nation. Tusherehekea ile kazi ambayo anafanya kwa taifa letu. This is a historical crusade. Hii ni mkutano wa hadhara bani wa kihistoria. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Which is okay, which is fine. Kabisa, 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 yani swadakta kabisa. Sasa, mi mtu wa Mungu, mi nataka tu unipe hisia zako, uniambie hisia zako kwamba ili jambo wewe umelichukuliaje, niko namna gani wewe umepata furaha, niko namna gani umesikia raha mara baada ya babetu wa kiroho kukuwa recognize na Benn Hinn na kukuwa recognize worldwide. Manake ule mkutano ulikuwa ni mkutano mkubwa sana, viongozi wengi sana wa serikali walikuwa hapo, even though viongozi wa Kenya wa serikali wanamfahamu Pastor Ezekiel, lakini pia kulikuwa kuna viongozi wengi wengi na mkutano ule ulikuwa unarushwa matangazo ya live kabisa na channel nyingi sana. Kwa hivyo watu wengi sana wangeweza walikuwa wanaweza kuaccess lile crusade la Benn Hinn. So once mtu tu umetajwa jina pale, that means ni worldwide, au sio bwana? So si mimi na imani, mimi na raha sana, mimi mwenyewe nina furaha sana baada ya babetu Ezekiel Odero kurecognizewa jana at least, yani tumekuwa tuna raha sana. Nimeona pia hisia za watu wengi wengi tofauti wamekuwa wamefurahishwa sana na jambo kama lile, even though hatukuwa tu yani hatujawahi ku expect kitu kama kile kutokea. Na istoshe tu kwamba jana yake Apostle Nganga aliweza ku complain na kusema kwamba hawakuambiwa hata wanyoshe vidole, hawakuambiwa hata wanyoshe mikono, yani hata wapungie tu watu mkono, yani ile tu just say hi, hawakupata hiyo nafasi ya kusalimia watu. Unaona bwana, so Nganga alikuwa analalamika, lakini for now si jana vile tuliona Pastor Ezekiel Odero amekuwa recognized na mapastors wengine wote even, lakini Nganga hakukua, lakini jambo tu la muda kidogo, maybe kulikuwa kuna sababu za wao kutomwambia labda Nganga. Na pia ni kama vile Nganga hakukua jana, sidhani kama alikuwa, sikumuona mimi. Kama ulimuona utaniambia kwenye comment hapo bwana, wewe ulimuona. Lakini sisi lengo kubwa hapa ni kushukuru, tunakumuamini Mungu wetu kwamba finally Pastor Ezekiel Odero amekuwa recognize, wameweza kumtambua, wameweza kumtaja kama nilivyokuonyesha kwenye video hapo. So ni raha iliyoje, yani ni raha kubwa sana. Utaniambia hii raha wewe umeipataje, ama hii furaha umeichukuliaje, ama ili swala wewe limekupataje, ama wewe unalifikiriaje? Tuambie tu chini ya comment hapo hisia zako, tuambie vile umefurahia, vile umelipokea na swala kama hilo kuhusiana na babetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero. Lakini pia kwenye upande wa Nganga pale alichokizungumza kwamba amezungumza mambo mengi sana. I think mnaweza mkayaona, tusiwezi kuyazungumza sana hapa maanake wengi watakuwa wanasema mimi nawachanganisha. So sikuwa napenda sana kuzungumza kuhusiana na alichokizungumza Pastor Nganga, lakini ukweli ndio huu, alivyosema amesema tu, mimi siwezi kuongeza wala siwezi kupunguza kwa sababu maneno yametoka kwenye kinywa chake. Cha msingi hapa tu ni kuhusiana na ili swala la Pastor Ezekiel Odero, si tunasherehekea maanake haijawahi kutokea. Yani wamekuwa tu wakimuonea wivu, wamekuwa hawataki yani hawa appreciate mambo anayoyafanya nini, lakini mwisho wa siku jana si tuliona. So hata Benn Hinn na uhakika kabisa ameondoka na anajua kuna mtu anaitwa Ezekiel Odero, najua kabisa, na hata amejaribu kuelezewa labda mambo ambayo Ezekiel Odero anayafanya na Archbishop, japo sio wote wanaweza wakafanya mambo kama hayo, lakini sisi tuna imani na tunamwamini Mungu kama aliweza kumshushia Roho Mtakatifu na akakuwa recognized jana,
That means basi hata kuna baadhi ya mambo mengine sana ambayo yameelezwa yanayomhusu yeye, kwa sababu si anaonekana akifanyika, si anafanya mambo mazuri. Ni ukweli watu si wanapona, kama tu vile Benn Hinn ana perform miracle, Odero pia hivyo hivyo ndo anavyofanya. So anointing kwa anointing, au si watu wa Mungu, mtaniambia vile nyenye mmechukulia hiyo hisia. Asante sana kwa muda wenu, ninawapenda sana. Asante sana wale ambao mnaendelea kuwaona familia wa hii channel. Mungu wabariki popote pale mlipo. Asante sana and bye for now.